Ama ye, ye chikosoria se ligi ya National Super League NSL. Wasiri tukulia ankyo, etimu ya Shabana FC. Anarekoba ya kogeni etimu ya Kibera Black Stars. Asige ti kia Gusii Stadium. Ocha kirachinsa isifano naisa. Tuwa sevonsi wanyakoba kukwari ya nguwa se. Wasoli ya yu. Erachikobe ya wasoli ya ntunde ya merongevere. Netano na yamase etimu ya Shabana FC. Asege nrete kwe robe libo si. Bua eganga yako nyara kwenye kibu nangu buwelege kombe kia National Super League. Gie ntunde ye. Na kwa ni roboti vene, igoro ya kilikira vase kwa suri yeyu, katechi timu ya chivere. Ritu kori ya ankyo, kuchakila chisa sana unaisota segeti kia Gusii Stadium, nige timu ya Shabana FC, The Glamour Boys, Tore Bobe, kajari kopa kekuariga niye timu ya Kibera Blacks, sase kwa suri ya National Super League, entunde ya merongevere, netano ne mase timu ya Shabana FC. Kase kwa suri yurige timu ya Shabana FC, era ringe komento munganyi, kati ya vure timu ya namba yure timu ya Muranga Seal, kovachi pointi sano, ye monomono maega ye timu ya Muranga Seal, kutukutachi pointi vere nse meri ya Wendo Green Stadium, inga kie timu ya Marashu, ye wiki ya nyevuata makali yogo taveka na se ego soli yeyo eyo kwenye timu ya Shabana FC kwenye rakobabu si wikiravoni yiga chupo intibere vaisi kubwa mambi eranya rekomento munga nyikati yavo kwa chupo intisano kwenye nyuravu na Muranga Seal nero nyara kwa kikosoro ne timu ya Mwatate United asege ti kiavo gianka kerikia Saint Sebastian litukulia mambi ya timu ya Shabana estelo chukotora vuhupa vuhunga se ego soli yeyo mono mono mega yoko vua chiko soli sano ya mucha nyara kwa chikoera ime ligi ya National Super League chiko soli sano ya muchiro vekanete chino chupointi kombina isano na isato ya vuhire egenteke sana se ligi ya National Super League tukulide timu ya Kibera Black Stars esi chiko soli sano ya mochi elire tera vua kwa soli ende yonzi yigo steli timu ya rete vua meneli vongi ucha se timu ya Shabana FC kolende na ya kwa soli ya timu ya Shabana FC eta kolere checha se soli segencho ese ntunde ntanga ni ye ligi ya National Super League Kibera Black Stars nero itete Shabana FC ntanga ni pi ase ligi ya National Super League ewo reya mase vosa na nyora vuna ase chiko soli sato chiavo ango higa katie timu ya Shabana FC na timu ya Kibera Blacks asini kwa Kibera Black Stars ya vwire chintunda hivere Shabana ea itire Kibera Black Stars rimo lioka eise kubwe ya kwa sori ya mambi higira nyare kubwe ya nyavu ira ase ntunda ya kavere higonta vitu kubeka wa maise semeri ya Gusii Stadium uchakira chinse sano na isato kumanyana kia mangana ringi International Super League na mwirava Shabana FC vara kwa sori ya se kwa sori ya yuo unavu tambe chiritera nende mwa Steven Captain 001 Ayungati yale na kwa kulele guwasu.